25 26 na basi tuiweke kwa ili kumpata huru, manake uende usubiri 20 na 26 huo uhai wa mtu unajua. Ila kama unataka masuala ya kifedha na mambo mengine ambayo wote tunajua changamoto yake, basi jikanganye hapa kipindi hiki cha Januari au bika zazi kutoke kipindi hiki cha Januari ama msimu utakapokuwa umetamatika. Na kwa Faisali sasa hivi ni hot kwa sababu si Yanga namuangalia hivi, lakini Simba kimya kimya walishaenda. Hata Momo Lidere siku moja watu walienda wakapewa namba, basi simu hazikupigwa tena. Hiyo nitakupigia simu hazikupigwa tena. Kwa hiyo Azam mimi kwenye biashara sina gafa sana. Sema wale nao waliwahi sana ndugu yangu. Wewe mtu ndio huu msimu wake wa kwanza ndio kaja msimu huo. Yaani Januari hiyo hiyo uende. Sasa biashara. Kujaribu pia. Kisha uchumba, yaani ni mapema unaanza hivi. Nafikiri unakurupuka. Sasa umeona kwa mfano baada ya msimu huu. Yaani msimu ukiisha ndio wakati sahihi. Yaani ndio wakati sahihi. Wewe mtu ndio kwanza na miezi 6 kwa mkataba miaka 3. Lakini ni vizuri kuonesha nia mapema. Wewe nia yako kubwa sana. Yaani kama ile kama anavyofanya Florentino Perez, yaani pole. Sasa Perez waga anaanzaga muda kama huo ndo anakuchokoza. Na mpaka msimu unavoisha nia kuishi kuachi uishi kwa amani hapo. Hapo wazungushe tu sign. Tukubali. Kuna mzigo hapa yake huo. Patamu hapo kwa sababu hii unajua inakuja utamu zaidi kwa mchezaji na kuwa ni faida kwake, na ukisikia haja sign au hajaongeza kandarasi, basi popote panaweza pakawa win situation. Tuende ndo muda wake wa kutamba, na pia tunajua katika ubora wake Faisal. Tuende tukasikie kutoka kwa Ali Kamwe kuhusiana na mengi na mengine kuhusiana na timu yao, lakini tutasikia pia kutoka kwa Faisal Salim ambaye yeye alifanya mazungumzo na Mpenja TV. Timu na wasili asubuhi leo majira ya 4:30 tutakuwa tumeshafika hapa Zanzibar kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na tumekuja na kikosi kamili kasoro mchezaji Farid Musa Maliki ambaye yeye amefanya operation na atakuwa nje uwanja kwa takriban wiki mbili na nusu sasa hivi. Kikosi kizima kinakuja hapa na dhamira kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, kwa sababu faida ya goli moja ambayo tumepata ugenini inatupa nguvu, hamasa ya kuja kufanya vizuri zaidi hapa. Kubwa ni kuomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans hapa Zanzibar wanaotoka bara tununue tiketi mapema, kwa sababu capacity ya Amani Stadium inafahamika. Tusisubiri siku ya mwisho kuja kuleta vurugu, kuleta foleni kubwa mlangoni. Mechi ni 2:30 usiku ndio itaanza. Kama ukinunua tiketi mapema, maana yake utakuja muda sahihi na utakuja kuishangilia timu yako kupata matokeo mazuri inshallah. Maneno ya CBE yanawapa chachu gani katika kuhakikisha mnatinga katika hatua ya makundi? Sisi focus yetu ipo kwenye mchezo, tuweze kupata matokeo mazuri. Hatuweki mawazo kusikiliza watu wanasemaje kuhusu sisi. Tunafahamu tuna mechi zinafuatana hapa, kwa mfano ukiangalia ratiba yetu baada ya mchezo huu tuna mechi ya ligi na KenGold, tuna mechi nyingine na KMC, tuna mechi nyingine na Pamba. Hivyo tunacheza kwa kuwaza malengo makubwa ya klabu. Hatuchezi kwa kushindana na watu kwa maneno. Hii ni klabu kubwa, klabu ambayo inaweka malengo makubwa na lazima uendee kwa akili kubwa. Hivyo mchezo huu siku ya Jumamosi inshallah tunauendea kikubwa, tupate matokeo mazuri na tutinge hatua ya makundi ya CAF Champions League. Sisi tukiwa salama, alafu tuendelee na ligi kuu ya NBC hapa nyumbani. Faisal tunamkaribisha, kasema hata akitoka kurudi Yanga atarudi. Yanga ni nyumbani kwake muda wote, wakati wote. Na uzuri Fei sio Jibril Sila. Fei anajua kabisa kwa kuanzia namba za simu zetu anazo. Yeye message moja tu. I'm coming home. Basi asiongee tu kwa nyimbo. I'm coming home, coming home. Anatuma na akaunti yake ya benki pa. GSM anatia mzigo, Faisal Sufi anarudi sehemu yake, mahala ambako anatakiwa acheze. Fei kwa quality yake, Faisal Salim sio kucheza Champions League mechi mbili. Tunakosea mno. Faisal Toto kwa quality yake na uwezo wake sio kucheza mechi mbili. Anatakiwa aje Yanga, aenjoy boli. Aje Yanga aenjoy, na hakuna timu ya Champions League isipokuwa Yanga. Pia Fei hizo cheza shirikisho, anatakiwa Champions League. Kwa Fei tumemwambia afanye kama Prince Dube, aanze kwenda kuja kushangilia. Kwa hiyo Jumamosi tumemkaribisha Fei hapa New Aman Complex. Siti yake tumwekea pale kwenye vile viti vyekundu pale. Na vile pale VIP pale. Vile pale vile.
katikati pale, tutamweka pale Faisal. Yeye Fei hapa Jibrisila hapa wanaangalia boli. Eh, sasa Dube alikuwa anakuja kuangalia burudani. Mtu anakaa anaipenda timu ya barabara. Nani? Toroka uje. Nani? Jisila. Toroka uje baba. Boti ya saa 10. Panda boti njoo. Wenzako Dube alibana bana, Dube alibana bana. Baadaye akaja kwa taifa anaangalia mechi na shangilia hadi nyumbani. Zaka pia naye kama ndoto fanya kazi idara ya habari ya Yanga. Maana sasa hivi inapoelekea unakuta Zaka na yeye na Ibwe wa ndoto fanya kazi idara ya habari ya Yanga. Na wao basi wenyewe karibuni. Basi sasa Faisal ameandaliwa city, Faisal ameandaliwa city yake. Faisal pale wanasema nyumbani. Yes, Faisal mwisho ametafuta ugomvi na Zaka. Ila kusema hata Ibwe na Zaka wanatamani kwenda kufanya kazi kwenye idara ya habari pale Yanga. Tunasubiri andiko na clip. Tunasubiri andiko na clip kutoka kwa Zaka. Zaka anakaga kutulia anaandika. Afu Zaka mimi nilishamsoma hiyo. Zaka kwani kanipozia, nilishamuuliza bana suti yetu ya kwanza ilikuwa rangi gani ile? Ya kwanza. Eh? Suti ya kwanza wapi? Suti. Kwanza suti ya kwanza tulivaa kwenye TV ambako ndo Zaka alipeleka pale. Ukorofi mwingine huo. Eh? Huo ni ukorofi. Upi sasa? Kwani wewe unamjua nani? Eh bwana. Saibako. Hili hili meanza mapema. Mimi naona kama linatumiwa tu kwa ajili ya kuamsha amsha au. Mchezaji amkataba, mchezaji anamkataba ni kweli. Eh hey, sasa kwa nini sasa hivi? Alafu sio kipindi cha usajili. Hii wala sio usajili bwana. Wala kikaribii. Kama tumechungulia hatu naenda na jina gani? Ah hili kubwa hili tamsha. Tunaenda wapi? Tunaenda Zanzibar. Bwana turuke nalo bwana hili. Eh. Nani mkubwa Zanzibar? Lakini nao sio na watu wao kule Zanzibar. Hey, kwa nini wasingemchukua mpiga simu yule? Muda. Kani kuna ubaya. Muda na muda. Alafu unajua mimi nishaelewa. Unajua wale kijanja. Kijanja wamewakabidhi muda na baka imechi. Haya mkatutolee kwenu kama. Si kwenu huko jamani. Amka tukatolewe kwenu, barazani kwenu tuone. Kibarua kizito. Utakuniambia watuandae tuanze kuzungumza hapa uwezekano wa Faisal kurudi Yanga sasa hivi. Ah, too early. Mwa mapema sana. Mapema sana. Sana. Yeah. Lakini si atusemei kwamba atusemei kwamba haiwezekani, ila tunasema kwamba ni mapema sana. Kama yeye aliondoka kwenda Azam, uwezekano wa kurudi upo vile vile. Yeah. Na hapo hakuna mtu aliamini kama Faisal angeza kwenda Azam. Mbona kitaalamu unataka kumaliza nani? Triangle. Kitaalamu unataka umalize. Umalize triangle tatu. Kwa kama dozi. Kabla ya kamba inabidi triangle complete. Lazima umalize. Asubuhi mchana jioni. Lazima umalize triangle. Alifanya hivyo ngasa peke yake. Mimi nilivyomsikia juzi akiongea ni kama yuko open kwenye kukamilisha triangle. Mimi ndo ninachokitegemea hicho rafiki yangu. Kwa sababu upande mmoja wa triangle ndo tayari ulishagusia. Hapo ujue kuna mawili kukamilisha triangle, yani hapo sasa wewe unakuwa in between kuchagua kukamilisha triangle na kufanya comeback, vyote vinaweza vikakupa trend. Kwa sababu ujue ni yani kwa alipo sasa hivi kuna wengine washaikutana na hiyo hali, yani gari la mzigo lapanda mlima. Yani sasa yote linaweza likarudi. Kama sasa hivi kwa situation yake linashuka. Kwa hiyo inakamilika. Ahmed, kwangu mimi kama Fei ameweka vitu vyake sawa na raisi wa Jangwani. Engineer. Kama vitu vyake vimeenda sawa na yameisha. Naona anaweza akatumia gear river. Yes. Anaweza akafanya comeback. Kwa sababu kama vitu viko sawa ni rahisi sana Fei kurudi Jangwani kuliko kwenda Simba. Kwa nini? Mpaka namkumbuka Bernard Morrison. Mwenye sone ya kwa kukamilisha triangle. Ila sema unajua uzuri wananchi jinsi walivyo. Kuwaga wana kauli moja tu akishasikia kauli. Yaani unaweza kawa kuna ugomvi na mtu lakini kishatoka kauli kwa mtu kama sasa jamani huyu ni mtu wetu tumemrudisha. Ah basi na wote nao bana baka. Lakini ndio nilipokuwa naelekea. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nataka kuuliza. Kwani wananchi wenyewe wanasemaje? Yaani wananchi wenyewe. Ah wao bado hawajapata kauli ya mtu kwanza. Wakipata. Si wameambiwa jana ambao wamemfollow kamfollow. Huyo ni Alikamwe. Sasa. Hiyo ya kwanza dalili ya mvua. Lakini aongee engineer else hiyo ni blue tick. Mambo yanaenda. Kufollow ni jambo lingine kabisa. Hiyo ni hiari ya mtu. Lakini sasa kama huyu ni mwanetu jamani karudi nyumbani. Wanakupokea wananchi. Yaani tukufollow kwa huko. Kuna tofauti na kusema bwana sasa tumsamee karudi nyumbani. Ndio ile mtoto mkati mkono.
Ebana kutoka YouTube pale Leaf anajiita hivyo, anasema kiwalisi wanachofanya ni kinyume na taratibu za mpira, kusema itamsajili mchezaji mbaye mkataba wake ni miaka miwili ni kosa. Na of course hajasema anamsajili. Anasema unfollow tu. Sherifa Mandimu anasema producer Sports Arena tunaomba atuletee zaka. Tuto. Ni ombi lo katoa. Na zaka naye asikie ile ombi. Zaka watu wanakuomba. Anasema zaka. Anasema zaka ana tabu. Kimomba kuja anakuja na pana hoja zako atazipangua vizuri tu. Tumemomba kuja zaka za kazi. Tukihitajika kumwandikia barua tunaweza. Yahusu. Kuja kwenye kipindi cha Sports Arena. The moon ni kufanya mahojiano juu ya mustakabali na mwenendo wa klabu ya Azam FC. Mr. Verbs anasema Ahmed Ola Faisal kukamilisha pembe tatu alitokei. Amini nalokwambia halitokei. Sakata ambalo liko hivi sasa kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na Faisal Sanofi Toto ambaye alifanya interview na kuzungumza mengi zaidi hasa mara baada ya kuulizwa sakata la yeye kuweza kujiunga na Young Africans au kuweza kurejea Young Africans, na akaweka wazi kwa sasa hivi anaweza kurejea timu yoyote kati ya Simba ama Yanga, na kubwa zaidi ambacho Faisal Sanofi Toto aliweza kukizungumza ni mahusiano yake ambayo yalikuwa sio mazuri kati yake na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambao kwa sasa hivi mahusiano yao yako vizuri kabisa, na amesema kuna wakati anapokea ushauri kutoka kwa Engineer Hersi Said, kauli ambayo iliibua mengi zaidi kwa watu tofauti tofauti, kila mmoja akizungumza la kwake, ambao lilimuibua pia afisa habari wa Young Africans. Amesema kwamba na ameweka wazi kwamba Yanga wanamkaribisha kwa sababu yeye ndo amezungumza, na kwamba wako tayari kumpokea muda wowote wakati wowote kwa sababu hapo ni nyumbani kwake, hivyo wanamkaribisha muda wowote pale anahitaji kujiunga, anahitaji kurejea kunako viunga vya Yanga, kwa sababu alishabani kama amesema kwa quality ambayo yuko nayo Faisal Sanofi Toto anahitaji kuweza kucheza michuano ya kimataifa, hivyo Yanga ndio sehemu yake sahihi kuweza kucheza kwa kiwango chake ambacho yuko nacho. Mengi yameweza kuibuka kutoka hivyo na mengi yakihusishwa awali mara baada ya Faisal kujiunga na Azam FC alihusishwa na kuhitajika kunako viunga vya kundi la Msimbazi Simba, hivyo kuna vita mingiliwa ya kuwania saini ya Faisal Sanofi Toto, huko Faisal akiwa bado ana mkataba wa takriban mwaka mmoja na miezi 9 kunako kikosi cha Azam FC kwa sababu alisaini mkataba wa miaka mitatu. Nini kitatokea pande hizo? Tunasubiri kuona. Dirisha dogo, nini kitatokea, ama dirisha kubwa, nini kitafanyika? Mkataba utavunjwa kwa sababu kuna makubaliano pia namna ambavyo pesa italipwa kuhusiana na mkataba ukihitajika kulipwa. Mambo ndo yako hivyo, lakini Ali Kamwe pia amezungumza maandalizi yao kuelekea mchezo wao dhidi ya CBE ambako utapiga huko visiwani Zanzibar. Mambo yako hivyo. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.